Kweli tulikubaliana tupunguze gharama ya chakula, na kupunguza gharama ya chakula, mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Likoni, bei ya unga lazima tuiteremushe. Mimi nataka niulize nyinyi, unga haitoki sokoni, unga inatoka shambani. Unga inatoka kwa mahindi. Nyinyi mko na hiyo habari kwamba unga inatoka kwa mahindi? Kwani nyinyi mnafikiri ati unga inatoka sokoni? Na mahindi inazalishwa na wakulima. Ile kitu mimi nimefanya mwaka huu, tumepangana na wakulima wetu. Wakulima tumewasajili 500,000. Mwaka huu nimepunguza ile gharama ya mbolea, ilikuwa 7,000. Nimeteremusha mpaka 3,500. Nataka nitangaze nikiwa hapa Likoni, kuanzia wiki ijayo nitapunguza tena kutoka 3,500 mpaka 2,500. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wetu. Wakulima ni watu wazalendo ajabu. Wakulima wetu wamerudi shambani na leo wameweka chakula na wameongeza ardhi wanayotumia kuzalisha chakula kwa ekari 1,200 zaidi. Na wale wadadisi wanatuambia mwaka huu tutapata chakula mifugo milioni 10 zaidi ya ile tulipata mwaka uliopita. Na gharama ya chakula itapungua kwa sababu wakulima wetu wamerudi shambani. Ndani ya miezi miwili tutakuwa na mavuno ajabu kwa sababu Mungu ametupatia mvua, tumewapatia mbolea na wakulima wamefanya kazi kwa bidii. Mtu wa Likoni, mimi nataka nikuulize, hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa uchawi, ukiweka sufuria kwa kichwa, unga itapungua kwa njia gani? Itapungua kwa njia gani? Itapungua unga ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa? Ati kwa sababu umeenda kwa maandamano? Sio, ni upumbavu. Ama ni aje bwana? Tunaelewana? Mimi nawaambia watu wa Likoni, mimi sitowadanganya, na nimeambia wale ndugu zetu, tunaelewana? Kwa sababu nasikia wao wanauliza ati, unajua jana nimewaambia mimi niko tayari kuongea na nyinyi, lakini tunaongea mambo moja. Wacheni, kama wewe ni kiongozi wa sasa, ama wewe ni kiongozi wa jana, ama wewe kiongozi wa kesho, musipange mambo ya vita Kenya. Mambo hatuwezi kukubaliana ni kununua vijana ati wafanye vita, ati watu wa Kenya vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu mali ya umma. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadiliana, lakini we cannot negotiate about violence. Violence must stop. Sijui kama tunaelewana jameni. Nimesema hivi, hatuwezi kuwa ni nchi ya vita. Vita ikitokea, biashara ya hawa mama inaharibika. Vita ikitokea, watu wanapoteza maisha. Na hakuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma. Haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama na biashara yao na mali ya umma, and that is not negotiable. Nyinyi mnanielewa bana? Mimi nanielewa. Sisi sote tunakubaliana. Tunakubaliana hatutaki vita. Kuna mtu hapa anataka vita? Kuna mtu anataka vita? Wale wa amani nione, wale wa amani nione, wale wa amani, wale wa amani, wale wa amani. Kila mtu anataka amani. Sijui kama naelewana. Mbali na kupanga chakula, mbali na kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu, lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Mimi nimekuwa hapa Pwani
tangu Alhamisi nimekuwa hapa Pwani, na nimekuja hapa na pesa milioni 550 ya wavuvi na wafanyikazi hawa vikundi ambayo inafanya katika BMU, kwa sababu tumeamua ya kwamba hii bahari ambayo iko hapa ni rasilimali tumepatiwa na Mungu. Ile samaki iko kule, lazima tupange vile tutachukua hiyo rasilimali, itupatie chakula, ipange ajira ya hawa vijana na itusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya. Yenye mnanielewa bana? Mnanielewa? Nimetoka hapa Kwale saa hizi. Jana nilikuwa hapa Mombasa. BMUs wa hapa Mombasa niliwapatia jana milioni 152. Leo hapa Kwale nimewapatia BMUs wa hapa vikundi 74 ambao wanaenda kufanya kazi baharini. Nimewapatia milioni 114 kwa sababu nataka wawe na fishing gear, na vile vile nimepanga ya kwamba tunatengeneza fish landing sites ya sehemu hii yote. Mimi nataka niwaambie hivi, kutoka kule Lamu tumeweka fish landing port ya kule Mkowe, tumeweka kule Ngomeni, tumeweka Kichoya Kati, tumeweka Kilifi, hapa Kidongo tunaweka fish landing port, Mwaepe hapa mbele tunaweka fish landing port, kule Vanga tunaweka fish landing port, na kule pia Gazi tunaweka fish landing port. Tumeweka pesa, na kabla ya Disemba nitakuja kuzifungua zote, kwa sababu tunataka hawa vijana wapange ajira, watumie hii bahari kutuletea chakula. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile pale Shimoni nimeweka bilioni 2 ya kutengeneza fish landing fish port kubwa, ambaye tutahakikisha kwamba tutaweka value addition, tutaweka processing. Tutumie hii bahari tumepatiwa na Mungu, kwa sababu tunataka kuongeza mapato ambayo inatoka hapa baharini kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 100 by the 3rd year. Ndio hawa vijana tuwapangie ajira na tupange mambo ya biashara na tuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha. Nyenye mnanielewa? Mnanielewa? Nimesema hivi, kupunguza gharama ya maisha, tuzalishe chakula. Kupunguza gharama ya maisha, tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na katika budget hii, mimi nimesema hivi, nataka mnisikize watu wa Likoni. Nimesema kwa hii budget, hatutaagiza tena ile mambo yote ambayo vijana wetu hawa wanaweza kutengeneza. Hatutaagiza tena kutoka Ulaya, hatutaagiza tena kutoka China. Hawa vijana watatengeneza na tutanunua bidhaa zao. Tumekubaliana katika hii budget. Nimesema ya kwamba mambo ya kuagiza furniture sijui kutoka China, furniture sijui kutoka Ulaya, nimesema hakuna kitanda tena itanunuliwa kutoka Ulaya, hakuna meza, hakuna kiti. Hawa vijana mjipange, mtetengenezee viti. Kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hawa wa Kenya, abaki akikaa hapo akingojea. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Sikizeni, mimi nimesema hivi, mambo ya kutengeneza furniture, mambo ya samaki, mambo ya kulete simiti, mambo ya kulete sijui chuma, hiyo kazi yote itakuwa sasa inatengenezwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuagiza tena simiti, hatuwezi kuagiza tena chuma, hatuwezi kuagiza tena furniture, hatuwezi kuagiza tena samaki. Wote watakuwa tunawavua hapa na tunatumia vijana wetu wafanye hiyo kazi. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, mtu wa Likoni, mtu wa Likoni huko area. Sasa nikuulize, ati mtu anatuambia ati twende tuagize furniture, ati kitanda. Mimi nauliza nyinyi, kitanda, kwani kitanda inahitaji ujuzi gani mpaka twende naye tutafute Ulaya? Si kitanda ziko hapa? Kitanda inahitaji nini? Si inahitaji ati mbao, na inahitaji randa, na inahitaji msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari?
Iko haja ya kwenda kununua kitanda Ulaya? Sio ni upumbavu? Ni ujinga si ujinga huo? Ni uzembe si uzembe? Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Nimesema ya kwamba we are going to increase our own production locally. Our young people are going to produce locally. And we are going to make sure we grow our economy from the bottom going up kutumia hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Tuko pamoja ndugu zangu watu wa Likoni? Mnanielewa? Tumekubaliana? Mimi nitarudi hapa, si mnajua tuko na dongo kundu hapa. Hii dongo kundu tumeongea miaka nyingi. Lakini sasa mimi nimewapanga na nimewapata waegezaji. Mimi nitarudi hapa na vijana, nyinyi mjipange. Vijana mko tayari? Hapa dongo kundu tutahitaji vijana karibu 20,000 wa kufanya kazi. Na Kenya tumesema kazi ni nini? Si tumesema kazi ni kazi? Ama nyinyi Walikoni ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Ile kazi itapatikana, mko tayari? Mko tayari? Hebu nione vijana Walikoni wako area. Mko tayari? Mnasema tuendelee hiyo safari pamoja? Tupange pamoja? So mimi nitarudi hapa kuanzisha mpango wa dongo kundu. Nitakuja hapa tufanye kazi pamoja na nyinyi. Wewe kwani ukusikia ile maneno nilisema wewe mama? Sawa sawa. Sijui kama tunaelewana. Ati? So mimi nataka niwaeleze hivi. Mambo ya dongo kundu hapa tutaipangia vizuri. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaulize vijana. Mimi nitarudi hapa Mombasa tena. Tuko na mpango ya housing. Hapa tumetayarisha manyumba 5,000 ya kwanza Mombasa, tunakuja kutenga ikiweko hata hapa Likoni. Vijana wa hapa Likoni mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kama ni kazi ya masons mtafanya, ya carpenter mtafanya, electrician mtafanya, kila kazi mtafanya. Si tulisema kazi ni kazi? Hebu nione wala wanasema kazi ni kazi, kazi ni kazi. Basi mimi nawapenda sana watu wa Likoni, nawadhamini sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi